utotoni zimezaliwa leo hii. Mama Zawadi, nenda nami mpenzi wangu, muone muone mwanangu aliyong'aa kwenye hilo jukwaa. Tuzo alilolishinda limenipa hadi sioni bidii hivi sasa. Nahisi ni kama nina ujauzito tayari kwenye kifua. Ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru mamangu, babangu, mwelekezi wangu wa sarakasi na nyote mliochangia katika ukunga wa ndoto zangu za uigizaji. Asante, asante Bi Zawadi, asante kwa muktasari huo. Kwa sasa Jitimahi kutoka Nasokol. Waamuzi wageni na nyote mliofika mahali hapa, Jitimahi ni filamu iliyoandikwa na kuigizwa katika misingi ya historia ya kweli. Kweli! Pia mandhari na majina ya wahusika waliohusika katika filamu hii tulihakikisha kuwa ni ya kweli. Kweli! Ili tusije tukapoteza maana halisi ya Jitimahi. Ulikuwa umejaa matone ya furaha.
mchanganyiko. Yani, mid school, huko kijiji. Surama, usimlaumu mtoto wetu. Pia wewe, umekuwa hodha mpotevu. Hujui, wala usiki, na kitu chochote, kuhusiana na masomo ya Zawadi. Hujawahi kumtembelea shuleni, wala kuhudhuria mikutano yoyote shuleni. Ungetarajiaje, yeye apite, ikiwa hakumtumia hata success card siku ya maombi shuleni? Mama Zawadi, anataka kujirusha chini. Wacha ni tukamsaidie. Mama Zawadi, anataka kujirusha chini.
msikiti ya mapenzi tunayohisi juu yako. Pia nataka ujue kuwa Wuchi yuko pale na anakupenda sana. Usitilie maanani ya sira za babako. Sitambua ndoto zako. Utakujiweza kimasomo. Usiwe kizingiti ya wewe. Utengeneza ndoto zako. By the way, zawadi na zawadi kwako. Wow! Ni nini Wuchi? Swahili. Fomu hiyo nisho yaweza kuwa na kazi kwako. Ilipata wakati nilipopata kuja kazini. By the way, umeshinda vyeti na tuzo chungu nzima kama mwigizaji bora. Pia mwelekezi wa filamu hii ni mtu tajika, anajulikana dunia nzima kama mwalimu wa sarakasi kule Europa, Hollywood. Zawadi, naona utaribu katika hayo majaribio. Kitu kiko sawa.
nani. Hata hivyo, wenekezi wa filamu ni watu wajanja, wakora na walagai. Kazi yao ni kuvuna mahali watafanyia kazi. Wamezoea kutumia watu kama kama kila Zawadi. Hebu toka hapa. Zawadi! Nataka uwe kama toto wa marafiki zangu. Wanajulikana kama madaktari, marubani na viongozi wakuu serikalini. Naomba kupiga lazima amurie majaribio ya filamu. Mimi ndio kichwa cha viboko. Uamuzi wangu ni tosha. Zawadi atenda kijijini leo. Ah, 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 ah. Nataka nini? Hebu tokeni.
girl na mwanao kwa sasa hawapo. Inamaanisha kuwa kazi yangu imemwaga unga na hakuna kulinda. Toka hapo na ujue kuna malipo. Thank you.
kitaifa. Umeanguka majaribio ya filamu, lakini utaanguka mtihani wako wa maisha. Kweli mume wangu, asante kwa kunijali. Nimekuletea sponsor. Wow! Sponsor wa masomo. Sponsor! Sponsor! Karibu sponsor. Mama Zawadi.
Yeah.
kisha basi ndakupa. Nilivyoweza kutambua na kukuza.